Asante sana, na matumaini yangu ni kwamba mko wengi, kwa wote ambao mko mnaendelea kuangalia Baraka 1 TV. Baraka 1 TV tuko Instagram, Baraka 1 TV tuko Facebook, Baraka 1 TV tuko TikTok, Baraka 1 TV tuko YouTube kama unavyoona. Na ili kuwa kwanza kupata matangazo yetu, tafadhali subscribe kwenye YouTube channel ya Baraka 1 TV. Pia una like kwenye Facebook ya Baraka 1 TV na TikTok na Instagram. Na haya yote yatakufanya wewe kuwa kwanza kabisa kupata matangazo yetu. Na content yote hii unaipata kupitia www.baraka1tv.com. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Na hii ni Meza Huru. Meza Huru tunakuanga tuko open sana. Tunagusa un peu partout et aussi tunadiskite dans beaucoup de langues. Lengo la kipindi hiki ni kuweza kusaidia community, kujenga community na kufanya development for our society. Hiyo ndo lengo kubwa sana ya kipindi Meza Huru Free Table. So leo nataka nizungumzie kuhusiana na M23. Kikosi ambacho sasa hivi serikali ilikiweka kama kikosi cha magaidi. Sasa kuna video ambayo iko inatembea sana kwenye social network. Hii video inamuonyesha bwana Willy Ngoma ambaye ni msemaji wa kikundi hichi cha magaidi wa M23 akijaribu kulaghai, kuwadanganya raia wa Kongo, pia kuwadanganya raia wa kimataifa na Umoja wa Mataifa kwa kusema kwamba wao wana mikataba yao ambao walifanya na serikali, wanajuana vizuri na rais wa nchi, wanajuana vizuri na department mbalimbali za nchi. Jamani, we have to be carefully with this. Lazima tuwe vigilant kwa hii, kwa sababu info tukitombe tu mwile manani ile maneno ya Willy Ngoma, donc tutakuwa tuna perdre même sens ya kuwa wakongomani. Donc msishangae kwa sababu tuliweza kuishi kipindi cha RCD, avant kwanza RCD, AFDL. Hakuna maneno ambayo AFDL inileta yenye hatujui. AFDL walikuja wakajinadi kwamba wao ndio wakombozi, wao ndio watetezi, wao ndio watasimamia haki misingi ya nchi, lakini finalement tuliangukia wapi? Nafikiri jibu unalo. Après cela kukaja ma RCD gisivyokuwa zikajigawagawa, na kila ngambo walikuja na wasema wao ni wakombozi, wao wanakwenda kusaidia wananchi, watasaidia raia, watasaidia nchi. E, finalement tuliangukia wapi? Jibu pia uko nalo. Haitoshi, zikaja SNDP, wakaja tena M23, na mpaka sasa tena M23 wamerudia. Kwa maana hiyo kwamba hakuna kipya ambacho wanaweza kuja kutuambia sisi na tukaamini kwamba hawa watu wapo kwa ajili ya kutusaidia. Just ni uongo. Na mkongomani ni mtu ambaye naweza kusema sometimes anakuanga anajisahau sana. Anajisahau mapema na kushindwa kujua kwamba nilitoka wapi, niko wapi na niko nakwenda wapi. Lazima tuwe makini sana kwa hili. Willy Ngoma ni mjanja na anataka avurugi kabisa usalama, stability between government and population. Na hilo ndo point focal yake yenye iko nayo. Anataka se mettre entre population na gouvernement. Et puis fiki wakati population inajirevolte tout ça en disant que non gouvernement comment tout ça. Hicho ndo ambacho M23 wanataka. Sasa kama atuko makini, mkongomani yoyote ambaye iko ananisikiliza na kuniangalia, kama hauko makini kwa hili, donc una cede pays ku M23. Leo utatuambia kwamba M23 ni wa Kongole. Nani mwajui kwamba M23 c'est son Rwanda? Hein? Na biko soutenir na Rwanda? Kila mtu anajua hilo. Lakini wataingiza mambo kudanganya watu, na wale ambao hawako makini, wale ambao wako sous informé, utawakuta wana cede. Na epi tunarudia tena nyuma. Msipo shanga, tutarudi tena wakati wa RCD. Sema kila siku, moi personnellement, Tshisekedi tunajua na mzuri, anajua mzuri sana. Nilichunga baba yake na South Africa. Niliwambia, nani alinipeleka mimi na Rwanda na 2013?
2012 haiko Tshisekedi le peuple. Ile mamia buseme ukweli busifiche ba kongomani, bila badanganya. Tshisekedi ulikuwa tumika na M23. Bujue leo kitu. Alituita Kinshasa tulifanya na 14 mois. Anatukulisha mzuri sana kuwashinda bote niki sibukwa. Sasa wewe na kiwanja huko unasema hey. Il nous a appelé Kinshasa 14 mois, ba video iko. Gari ya mzuri, communication chaque jour. M23 ni nani? Tunajua ni Rwanda. Nani mwatabisha kama M23 sio Rwanda? Ni Rwanda. Kwa nini tuache mgeni aje tutawale nchini kwetu? Tena anakuja na bunduki. Watoto wetu wako vitani. Lazima tusimame nyuma ya watoto wetu, tuweze kupambana na hili swala. Kwa hiyo hii video ambayo Willy Ngoma iko anazungumza inatembea sana, msikubaliane naye. Anaongea ni yeye, anaongea mambo yake ya uongo uongo ili kuweza kuwavutia watu karibu yake. Lakini hakuna ukweli hata kidogo ndani yake.